all the people of Nyamira, during our public participation, we agreed that the headquarter ambayo Kisii University ingereta ingekuwa Manga, so that others can get the university what? Branches. Now, according to us, we heard it from one of the MP, who is Honorable Nyamoko, saying that on behalf of the Nyamira people, university headquarter itaenda kuwa wabi. Kiabonyo? Kiabonyo. We want to ask the president, Nyamoko as a person, as a person among all the MPs of Nyamira County, why he asked what kind of authority anasimama na kusema ya kwamba president ya kicha ataenda kuweka, ataenda kufanya groundbreaking katika what? Ekerenyo. Mr. Nyamoko, as a person, when he was the Honorable Speaker of Nyamira County, he signed MOU with Eldoret Moi University. And the County Assembly passed that information. They went there and they wrote a memorandum. They were agreed. The county government, which was led by then with our Honorable Reiti Nyagarama, they gave him 100 million. We want to ask Mr. Nyamoko, what kind of university do you want? Is a Kisii branch or an Eldoret branch? Huko Bugirango, wana vitu vyote. Hakuna kitu hata kimoja. Maendeleo hata moja. Mtu wa kitutu masaba amepata. Kama training center iko huko. Kama polytechnic iko huko. Kama teachers colleges wili siko huko. Basi industrial park iko huko. Sasa sisi watu wa Kitutu Masaba, jameni rais wetu, ma tuko na nini, tulifanya nini? Vile wale walikupigia kura na sisi wa Manga wa Kitutu Masaba. Pia baba wa taifa tulikupigia kura nyingi. Unasijua, tunasijua, mbono uwache sisi nyuma na sisi ni watoto wako. Hiyo ndio sababu tumetoka nyumbani leo tunalia hapa Manga. Tena tutasidi kulia baka university ifanye nini? Ifanye nini? Mimi nilikasirika kwa sababu ya university tuliambiwa tukasikia redi kitangaza ati imeenda mahali ingine. Sisi tukatoka asubuhi kucha hapa hapa tukula kitu kutaka asubuhi. Ya tulifanya tukucha hapa. Sisi wa mama. Sisi wa mama tunasumbuka sana. University anatuweka hapa. Hata wa mama wote tuko hapa ni masikini ya achabu. Kutukutiona atufaita kuongine. Chituko pure. Tunaambia rudi kwa Ruto. Atuwa university hapa. Aongea na watu wale wengine wakubwa. Atuwa university hapa. Sisi tunamuongoche hapa. Akuja hapa kikuta Nyamira. Atukumbuke hapa. Kama wa mama. Akuja hapa wakachiwa hapa. University endelee. University ya Kisii ilikuwa na campus hapa. Ikafungwa. Ile kitu waziri utafanyia watu wa Nyamira County ni kuwarudishia ile kitu ilikuwa huko, alafu baadaye kuenhance it into the town campus of Nyamira University. Hiyo tu ndio tunaomba. Kauli imekatwa ya kwamba hiyo university itafanywa huko Kiabonyoru Secondary School, na wameanza kuweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba Nyamira State University is done at both the two sites, ile ya huko juu na Kiamoga Ake University.